mimi sasa nimetembea hapa, nimekuwa area hii wiki. Natoka tu na kapro box, kasienta bila kuonekana, nakuta vijana wasafi. Nakuta wanawake wanafurahi. Nakuta kila mtu wako mzuri. I am very happy. Hata nimeanza kuona wamama, naona wameanza kunona. Wengine wanaweka kifurana kubwa. Na tunajua hiyo ni kusema nini. Na nida role kwa grite. Dide bagyuka. Nonge, Na mimi nataka nichukue nafasi hii. Nimshukuru the Nyeri County Commissioner and his team, the police commander and all your people for a very good job done. Mpigieni makofi. I've been around commissioner for the last 1 week. Na nimetembea tembea hivi hivi bila kujulikana. Nikiara. Pali tu mtaniangalilia ni mkoroini peke yake. The county commissioner, the deputy county commissioner hapo mkoroini na mtu yake commander wamelala. So please work on mkoroini. The rest of the county is good. We are 85% successful, imebaki 15. Na mutaendelea, and well done. Pongezi, County Commissioner and your team.